Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii tutakwenda kujifunza Adobe Illustrator na mafunzo haya yatakuwa na muendelezo. Kwa leo tutaanza na katika siku zijazo zitafuata video nyingine ambazo zitakuwa ni muendelezo wa hichi ambacho tutakianza leo. Nimeona kuna umuhimu wa kuweza kujifunza Adobe Illustrator kama ni software ambayo inatumika kuweza kudesign mambo mbalimbali katika issue nzima za graphic design, na kwa vile na sisi tunahitaji kuweza kujua jinsi ya kufanya hivyo, nikaona sio mbaya kama tukianza kujifunza Adobe Illustrator from the scratch. So tayari mimi nipo katika mashine yangu na tayari nimesha install zamani tu Adobe Illustrator, nipo nayo 2023. Nitakwenda kuifungua ili tuweze kuanza kufahamishana na kuelekezana Adobe Illustrator the way inavyoonekana na vipi inatumika. Kwa nitakuja katika search, nitaandika tu Illustrator. Kama na wewe uko nayo utaweza kuipata kama hivi, na haijalishi unatumia version gani, muhimu isiwe ya zamani sana. Kwa hiyo tayari mimi Adobe Illustrator yangu naiona hii hapa. Nitafungua, nita open, itaweza kufunguka Adobe Illustrator yangu na tutaweza kuona starting screen kwa mara ya kwanza kabisa. Adobe Illustrator ni software ama application ambayo imebase katika vector drawing. Kama unavyofahamu graphic design kuna sehemu mbili kubwa, kuna vectors graphics and bitmap graphics. So vectors graphics imebase sana katika Adobe Illustrator, inatumika sana kwa sababu ndio application iliyobase katika vectors, ambayo ina create shapes composed of points, lines na curves. Tutaona zaidi tutakapoingia ndani na kuweza kufanya activity mbalimbali ambazo zina deals na issue nzima za vectors design na masuala mengine katika graphic design. So tayari imefunguka Adobe Illustrator na inaonekana kama hivi kwa mara ya kwanza. Tunakutana na welcome screen, welcome to Illustrator, start a new file. Kwa hapa ndio screen ambayo ya mwanzo utakutana nao ukifungua Adobe Illustrator yako. Kuna vitu kama unavyoviona hapa, lakini katika video ya leo hatutoweza kuvigusia. Katika video ya leo tulihitaji kuifungua tu na baadaye kuweza kuona hii start screen yetu. Then kinachofuata katika video inayofuata tutakuja kuingia katika interface na kufahamishana interface yetu ilivyo. Baadaye tutakuja kufahamishana jinsi ya kutengeneza documents na jinsi ya kunavigate katika hii Adobe Illustrator yetu. So leo nilihitaji tu kuweza kufungua Adobe Illustrator na kuweza kukusogezea introduction hii ya kuwa tutakuja kujifunza Adobe Illustrator, na tumeanza kujifunza from the scratch hadi kuweza kufikia level ambayo tutaweza kudeliver kutengeneza vitu mbalimbali katika Adobe Illustrator. So tuwe pamoja. Kama bado hujasubscribe channel yangu, subscribe ili usiweze kupitwa na video ambazo zitafuata, ambazo tutaendelea hapa tulipoishia kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana, tukutane katika video itakayofuata.